Hata ukicheki kitambulisho changu, my name is Spoiled Vote. That is the name that is in my ID. Sasa sa zile kura zitahesabiwa, hii ndapata kura nyingi. Hebu imagine hizo kura zote, presidential, governor, senator, women rep, MCA, constituency. Kura zote zito tona meandika spoiled vote. Those are my votes. Nitapata kura nyingi sana.